Wacha tusonge kidogo. Thank you.
kwa kwa inga munga angalali ni manda mine commissioner. Aungi so mke ginakta lini yosu kikoti na pasu kwa kazi. Kidogo, please. Eh? Eh? Nani? Ako ndani. Eh. Sewila. Yeah.
ukikaribia vile ukitaka ukiwa na shida fulani ukikujia yeye alikuwa anakupea na anakupea advice alikuwa mtu alikuwa willing full anasaidia watu so pole sana kwa mheshimiwa wetu alikuwa akivuna mahindi vile tumesikia asubuhi alikuwa kwa shamba vile tumesikia kwa watu wake hapa vile tumefika tukauliza watu wa familia akatuambia alikuwa wakivuna mahindi kisha asubuhi akatoka akapewa nini breakfast akatoka akiongea na simu hapo ndio shida sasa ikatokea sijui nini alikuwa na shida gani sijasikia mambo ya chana sasa jina yako kwa majina naitwa Kipngetich Robert I'm a youth of this village naitwa Kipsotet village the late alikuwa he was a great person during his regime as our area MCA sisi kama my youthman sana tulifurahia regime yake even venye ali akuweza kupata the seat it was kwetu ilikuwa devastating na tuelezee events za leo sasa kwa leo mimi nilikuwa town then I heard that our former area MCA amepass na sisi kama wana kijiji we need tungetaka sana tujue the answers behind it we are not sure of whatever happened as villagers na tunataka sana the DCI and the relevant authorities to take this matter seriously na tujue what really caused his death kwa majina naitwa Betty Koyet nimehusumika sana niliposikia ripoti ya MCA wetu Bernard Mutai ametuacha hata tuliwacha ng'ombe kama iko na kwa nyumbani hatuna la kusema tunasema tu pole hatujui nini imetendeka kwake mpaka akafanya hivyo hatujui kitu yenye huyu mtu alikuwa anatusaidia kwa watu wa soko sisi tunatoka soko alikuwa anatusaidia wa mama kwa mambo ya soko tunakaa vizuri tulikuwa tunakaa vizuri tunasema tu ni pole kwa familia yake asante Bernard ni jirani yangu nilijua nikiwa shule mpaka wa leo ni jirani yangu nimekuwa mama nimepata wachukuu na bado alikuwa anatusaidia kwa kijiji kwa sasa tunahuzunika sana tumempoteza mtu wa maana asante sana kwa majina naitwa Christine Koech tunasema pole kwa mheshimiwa wetu kwa sasa hatujajua kiini ama chanzo kamili cha kifo chake tunasema tu pole kwa wadi ya Kipchimchim na pia kwa Kericho County na Kenya kwa jumla tunasema pole sana alikuwa mtu mzuri hapa tunamuita Savea so yeye alikuwa mtu mkarimu alikuwa MCA wetu bado alikuwa na roho ya kusaidia watu alisaidia kila mtu hata yule mwenye akubahatika kumfikia pia alikuwa anafika kwake so tunasema pole kubwa sana ni pigo kubwa sana kumpoteza mheshimiwa kama huyu tunasema pole kabisa kwa familia na Kenya nzima pole